Nimekuwa na shughuli nyingi leo. Nafanya uosho wa pikipiki. Unafanya uosho? Oh. Ingawa nimekuita mzee, wewe mwenyewe si mzee. Mimi sijafanya uzeeku. Wewe ndio you are just yani wewe ni mrefu tu. Sijaendeleza uzeeku. Lakini kuna interview nataka kuenda. Naam. Sasa interview ni ya Kiswahili. Naam. Haki nisaidie. Nataka wewe unapoendeleza utoko. Kiswahili. Ninapoendeleza utoko. Kiswahili ambanyo utaenda kutuendeleza huko. Kiswahili ambanyo. Ambanyo. Na baby kalamu da konyora. Ambanyo tupo kuna winjo gabwana. Sijaisikia ambanyo. Kiswahili utaenda kuendeleza usemo huko ukifanywa wito. Wito. Ni ule Kiswahili ambanyo hiyo mtu utatoka na kila kitu. Naam. Na hii pikipiki ni yako? Mimi yangu? Ulifanya ununuzi? Nilifanya ununuzi wa kitambo. Na hata imeendeleza uzoefu. Ununuo imeendeleza. Sasa hii nilifanya upito wa matope mengine. Mwalimu wako wa Kiswahili ni nani? Bisufuria? Alifunifanyia ufundisho kitambo. Aki wewe mzee. Hey, unanifurahisha. Mzuri sana wewe. Sasa nilikuwa nataka hata unisaidie na pikipiki. Kuna mahali nataka kuenda. Pikipiki. Nikiendeleza umalizo wa uosho. Umalizo wa? Uosho. Kitendo ambacho ninaendeleza sasa ni uosho. Sasa nikiendeleza umalizo, nitakufanyia upatio. Utanipatia. Na unajua uendesho? Mimi najua kuendesha. Haya. Mimi wacha nifanye uosho. Na kama unaendeleza utako, yani kutaka, utaendeleza uchukuo. Na uendesho. Sasa mbona hujaoa by the way? Mimi sitaki uoo. Kitendo cha uoo, mke inasumbua mingi. Inasumbua mingi. Sijaendeleza uoo. Yaani kuoa uoo kwa ufupi Kiswahili sanifu. In progress Kiswahili, not to proceed with the talks. Get tuned.